za muda huu mwana mini buzz na hii ni Buzz Pop na mada yetu ya kesho inasema je, huduma za kibenki zinakidhi mahitaji ya mwanachuo? Tusikie maoni ya wananchi. Huduma za kibenki zinakidhi. Kwa mimi hapa mimi naona inakidhi mahitaji. Kwa sababu mfano unaweza kwa wana ndugu labda yuko nchi za watu huko akakutumia pesa. Zinakidhi, naweza nikamtumia mtoto chuo na ada yake kaisha. Ndio zinakidhi mahitaji anavyo. Kwa sababu wanapopata zile hela lazima zipitie katika mikopo. Huduma za kibenki lazima zipitie kwao ndo zifike kwao wenyewe.